ambapo wameelekea kule for wanasema pre-season. Mm-hmm. Tumsikize kocha iwapo yupo. Still bado kuna mambo mengi ya kufanya kazi, na pia ukilingana na wiki nzima tumekuwa tukifanya kazi nzito sana. Asoa jana tumefanya kazi nzito sana. So inapata most of the time nilikuwa najaribu kuangalia tu insight ya wachezaji. Maanake jana tulifanya kazi nzito sana. Nilijua leo watakuwa slow. Watakuwa movement zao zitakuwa very very minimized. But I was just looking insight yao wakicheza na timu ile itacheza ligi. Wameingia ligi ni wapinzani. Ni wapinzani wameingia ligi. Na wanajipanga kucheza ligi. Kocha Patrick Odhiambo, huyo kocha mpya wa KCB, akizungumza kuhusu mechi hiyo. Waliweza kupokea kichapo? Mm-hmm. No, waliweza kupigwa kichapo cha goli moja dhidi ya Mara Sugar, ambao wameingia kwenye ligi msimu huu chini ya uongozi wa kocha wao na yule Boniface Ambani kama technical director. Nataka tusonge, kuna mashindano ya golf ambayo iliweza kufanyika, mtazamaji, tunazungumzia Kenya Junior Match Play Championship, ambapo huyu chipukizi wa miaka 10